kimu si shazara. Lakini mwanaza muamini mnachokiona. Simba mwenye tena jihu. Karibu ina kamilika. Tanzania ya sasa mama. Mama ya Magufuli mama. Karibu katika channel yetu ya Abelville TV The Island of Hot News. Kama unaangalia bila ya kusubscribe, tafadhali usiache kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video clip hii na alama kengele itakayojitokeza. Kuna kitu ambacho kimetokea upande wa Zuchu, Diamond na Harmonize, ni mwanangoja ni kusogezee tupige story mbili tatu. Na jambo hilo ni kuhusiana na wimbo ambao Zuchu ameimbia serikali iliyopo madarakani, yani CCM, kwa kuwasifia viongozi waliopo serikalini na juhudi za ujenzi wa nchi. Watu wengi walishangazwa sana na huo wimbo, maana hawakuwahi kusikia kabla. Haupo katika platform yoyote, haupo YouTube, Boomplay, wala sehemu nyingine yoyote. Le huu wimbo watu wameusikia kwa mara ya kwanza wakati wa kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM. Kwanza watu walijiuliza ni nani kaimba, maana kwenye huo wimbo kanasikika kwa sauti fulani hivi kazuri, lakini huo wimbo kaimba Zuchu, ambaye watu walisema mengi juu yake kwamba hataweza, ila sasa kaweza, kawazidi wengi katika hilo la kuimbia CCM. Sababu kuna wasanii wengi ambao walishatunga wimbo wa CCM kabla yake kama Harmonize na Nandi, lakini wimbo huo umeonyesha kupendwa kupita zilizotangulia. Watu wameongea mengi kwamba pengine ni kwa sababu uongozi wa WCB wapo CCM, au kwa sababu mama yake na Zuchu yupo CCM ndio maana ulipigwa siku hiyo. Ila kiukweli chema cha juza, tujifunze kusifia bila kutafuta mabaya wakati mwingine. Diamond Platnumz yeye aliandika ujumbe ufuatao katika ukurasa wake wa Instagram: ila wewe Zuchu unapendwa sana jamani, yani hujaweka hata YouTube, ila mwisho wa siku imependwa yako, hakika kizuri cha juza. Akamtagi Kim Kaido: naomba saa 12 kamili huu wimbo uweke YouTube ili dunia izidisikia na kujua mazuri aliyofanya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, chama na serikali yetu. Kwa upande wa Zuchu aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kikao cha kwanza cha kamati kuu ya CCM, oh my god, can you believe this, kamati kuu ya chama cha mapinduzi kinachoongozwa na mwenyekiti mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wa nchi yetu, jamani, e Mungu asante sana. Huu sio uwezo wangu mimi peke yangu, ni matakwa yako wewe. Nashukuru sana uongozi wa chama cha mapinduzi CCM kwa kusikiliza na kufurahia wimbo wangu. Hii ni kubwa sana kwangu mimi, sio kawaida, wala sitaacha kushukuru kila wakati. Akatagi CCM Tanzania, Samia Suluhu Hassan, Humphrey Polepole, Ikulu Mawasiliano na Gerson Msigwa. Diamond Platnumz ni msanii ambaye alikuwa anatumiwa sana na chama tawala katika kampeni, na mpaka sasa yupo kimya, wala hajatoa wimbo wowote. Harmonize yeye hadi sasa katoa nyimbo mbili za kuhusu CCM, katoa remix ya Hujanikomoa na Kwa Ngwaru remix ambayo alimshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz. Huu ni wakati muafaka, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mimi na wewe tusubiri tuone, ni Harmonize, Zuchu au Nandi? Nani zaidi, au kuna mwingine atakuja na kali zaidi? Kama ulikuwa unatazama bila kusubscribe, na kukumbusha kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na uniachie comment yako hapo chini kuhusiana na hili.